juu ya uso wa dunia, Mwenyezi Mungu aliliangalia bara la Afrika kwa jicho la ema na upendo mkuu. Katika hekima yake isiyo na akaamua kuumba sehemu ya dunia ambayo ingekuwa hazina ya uhai, utajiri, na uzuri usio na kifani. Hivyo ndivyo Afrika ilivyozaliwa, ardhi ya maajabu, iliyobarikiwa kwa mkono wa Muumba. Kwa kauli yake tu, milima mirefu ilianza kuchomoza kama walinzi wa anga. Mlima Kilimanjaro, uliotawazwa kwa taji la theluji milele, ukasimama kama mlinzi wa Afrika Mashariki. Mlima wa Simien kule Ethiopia, nao ukainuka kwa fahari, na milima ya Drakensberg ikajivuta kusini mwa Afrika kama uti wa mgongo wa kusini. Bonde la Ufa, ambalo ni kama mkato wa muda katika historia ya dunia, lilikatika kupitia Ethiopia, Kenya, Tanzania hadi Msumbiji, ardhi ya volkano, maziwa na mito, yote ikiashiria kazi ya mikono ya Mungu. Mito mikuu ikatiririka kama mishipa ya damu ya bara hili. Mto Nile ukaanza safari yake ndefu kutoka ziwa Victoria hadi bahari ya Mediterania, ukiibeba historia ya Misri ya kale. Mto Kongo ukajikokota katikati ya misitu yenye mvua nyingi, na Niger ukashika mikondo yake kuelekea magharibi. Maziwa yakachimbwa kama vioo vya anga, ziwa Tanganyika refu na la pili kwa kina duniani, ziwa Victoria kubwa kuliko yote Afrika, ziwa Malawi makazi ya samaki wa aina elfu, kila kiumbe kikiimba wimbo wa uumbaji. Misitu minene ya Kongo, ambayo inavuta pumzi ya dunia, ikachanua kwa uzuri wa kijani kibichi, ikiwa na sauti za ndege, yani tembo na simba, kila mnyama akiwa sehemu ya mpangilio wa Mwenyezi Mungu. Jangwa la Sahara, lenye utulivu na mvuto wa siri, likawa fundisho la subira na ukakamavu. Savana za Serengeti zikiwa miondoko ya maisha, twiga wakitembea kwa akina Nelson Mandela wa Afrika Kusini, aliyeteseka kifungoni kwa miongo, lakini hakuwahi kufungwa moyoni. Alipokuja kuwa rais, akaonyesha emaha usio wa kawaida, akaiunganisha Afrika Kusini ya msingi wa upendo na ukweli. Kwame Nkrumah wa Ghana, alisimama kama sauti ya Afrika huru. Akapigania uhuru wa nchi yake, na kisha akawahamasisha wengine, uhuru kwa Afrika yote. Alipaza sauti. Julius Nyerere wa Tanzania, uhuru wa Afrika, akaleta siasa ya ujamaa na kujitegemea. Alisisitiza elimu, mshikamano, na utu wa mtu mweusi. Yeye hakuwa tu kiongozi, bali mlezi wa taifa. Huko Kenya, Jomo Kenyatta aliongoza harakati za uhuru, akiwa kama baba wa taifa hilo, akijenga taifa kwa misingi ya amani. Patrice Lumumba wa Kongo, kijana mwenye ndoto kubwa, alipigania uhuru wa nchi yake kwa moyo wa dhati, ingawa maisha yake yalikatishwa mapema. Robert Mugabe naye aliinuka, ingawa baadaye historia ilimgeukia kwa mtazamo wa changamoto. Na kisha kulikuja kizazi kipya cha viongozi waliobeba maono ya Afrika mpya. Hayati John Pombe Magufuli wa Tanzania, akajitokeza kama mtetezi wa wanyonge. Alisimamia uchumi kwa mkono wa chuma, alikemea ubadhirifu, na hakusita kuchukua hatua hata pale alipopingwa. Kwa wengi, alibakia kuwa kielelezo cha kiongozi aliyeweka mbele maslahi ya taifa lake kuliko sifa binafsi. Katika utawala wake, miundombinu ilikuwa kwa kasi, hospitali na barabara zilijengwa, na Watanzania wengi walihisi kama nchi yao ilikuwa imerejeshwa mikononi mwao. Lakini Afrika haikusimama kwa viongozi peke yao.
Roho ya Afrika iliendelea kuishi katika watu wa kawaida, wakulima waliolima kwa jua na mvua, wanawake waliobeba jamii kwa nguvu na upendo, vijana waliotafuta elimu kwa bidii licha ya changamoto. Katika vijiji vya mbali, walimu waliendelea kufundisha kwa moyo, wakiamini kuwa mbegu wanazopanda leo zitazaa kesho yenye nuru. Wasanii nao walichora historia ya Afrika kwa rangi za matumaini. Mashairi ya Shaaban Robert yalisikika kama sauti ya busara na uungwana. Ngoma za Kiafrika zikagonga kwa uzito wa tamaduni, jembe za Afrika Magharibi, ngoma za Buganda, na tarumbeta za kaskazini zikapiga kwa sauti ya sherehe na huzuni. Muziki wa Afrobeat ukazaliwa Nigeria, ukiwa sauti ya kizazi kipya kinachodai nafasi yake duniani. Katika sinema, fasihi, na sanaa, Afrika ikaanza kuandika simulizi zake yenyewe. Wanawake kama Chimamanda Ngozi Adichie wakasimama kama mashujaa wa kalamu, wakielezea si tu uzuri wa bara hili, bali